Shamari yangu, madiro anorita burugwa iro. Wamai wangu, madiro anorita burugwa. Ushiti andi kendenge, andi tengeke, life aitengeke, aitengeke, andi kendenge, andi tengeke, life aitengeke. Easy, wano inasapa nonipa burugwa chiti. Boyaman, madiro anorita burugwa. Wangu uchafira mapitcoins. Ah, bana ba boys. Ah, too good. Life I tenge game, mdara. I mean, you dumbo swani dress code mfano. Yeah. Ah, boys, I moved on to enda basa na. Enda wena kubuka. Wangu, uchafira yoyo. Rivo. Kwa kanaka? Ah, nazishia pono tumo nipa brugwa, sha. Kwa sa, wanda kati nchakupa wangu, ha? Kwa kujingani, didi jandipa. I'm going to go to the house. You sure? I don't know what I'm doing. Here, point. Here, point.